kwenye ateni tafili wa kanai kimia na viola kwa kumu wa mai kwa mtu wa prahoka kwa kumu wa kwa hii maati kwa kahae ni maatua katolika ipea na nagukaupe sikaupe kipao na nagukaupe wangu ina pake maita tawa nifahawa kwa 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 Kau semua kita rumah rumah ini kopi kopun, tapi kita ini kau ni tambah kau India, apa ni kau ni kau kita ini awak kau rumah kau kita kau ni om, kau ni kopi. Thank you.